very much. Asanteni sana. Tafadhali tuketi chini. Asanteni. Waheshimiwa wote viongozi, waziri mulio hapa, magavana wetu, gavana wa Vinyandeti, gavana mheshimiwa Malombe, wabunge mulio hapa, seneta wetu wa hapa Machakos, mama Kavindu, na ma MCA mulio hapa, ndiku viongozi wote, wananchi wasio Kimau, Katani, Mavoko na Machakos, hamjambo. Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Hawa majamaa wa relax tu, nitaonana na hawa baadaye.